יודע. מה שאלת אותי? ראש הממשלה אומרים ברשת שאתה בכלל מת? אני מת על קפה, אתה יודע מה? אני מת על העם שלי. איך הם מתנהגים, פנטסטי. אתה רוצה לספור את מספר אצבעות? Maneno uliyosikia hapo ni kejeli ambayo ameitoa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, akimaanisha kwamba nimekufa kwa kikombe cha kahawa ama nimekufa kwa ajili ya watu wangu. Lakini pia mbeleni pia alisikika akisema kuwa tunafanya vitu vitokee, yani anafanya kazi na nakisha vitu vinatokea. Hii inatokana na kwamba taarifa ambazo zimezagaa siku ya leo zikionyesha kuwa waziri mkuu huyo amekufa. Na hata kabla siku haijaisha, Benjamin Netanyahu ameonekana kwenye cafe wanayouza kahawa akiwa anaongea na mtu kwenye kamera. Taarifa hizo za kifo za Benjamin Netanyahu zimetokana na kwamba baada ya nchi ya Iran kuweza kushambulia maeneo tofauti ya nchi ya Israel. Na eneo mojawapo aliovamia alikuwepo waziri mkuu huyo Benjamin Netanyahu. Japokuwa wapo wanaosema video hii ni AI, lakini kuna wengine wanathibitisha kwamba video hii sio AI, ni video ya kweli na huyu bwana yupo hai kama alivyokejeli kwenye video hii. כל הזמן, נשמע להוראות פיקוד העורף וגם לראשי הערים להיות תמיד ליד מרחב מוגן. אנחנו נקל ככל שהדבר ניתן. ותודה לך על הקפה, הוא מצוין. אני לא יודע לגבי הקלוריות, זה נראה לי מסוכן מאוד.